penzi na dada wa kazi. Hasa mbona ufurahi? Dada yako nimepata mume. Sasa dada yangu, huoni kama umejizalilisha? Ni aibu sana mtoto wa kike kwenda kumtongoza mtoto wa kiume. Kitu kingine usichokijua ni kwamba Mr. Tasha hawezi kuwa na mwanamke wa aina yako. Eh? Mdogo wangu, kumbe unachelewa kuona sana. Hivi mimi na Mr. Tasha tuendani? Wewe mbona hebu acha habari zako? Ze mtu furahie, mimi napata mume hivi karibuni. Wakati unipe hata moyo unaanza tena kuniponda kweli? Mimi na furaha zangu, nimekuja na furaha zangu na shamshamu huko kuchanganya na harusi yako. Mimi mzio hoi. Afu tena unakuja kuniambia sijui ni aibu, sijui kitu gani. Kiukweli dada, mimi siwezi kukupa moyo kwenye upuzi kama huo. Na kama kweli ulikuwa unampenda Mr. Tasha, ungekuwa unamuonesha, sio kumfuata kwenda kumtongoza. Binti, kwa nini unalia? Kwa hiyo unahisi kwamba ukimya ndio litakuwa jibu sahihi kwako? Kama unaamini kulia utamaliza tatizo, lia, kwa sababu ukilia inawezekana kuna kitu kikubwa sana kwenye moyo wako utakuwa umekitoa. Lakini kumbuka, hata ulie vipi, ukimaliza tatizo bado lipo pale pale. Kwa hiyo inatakiwa ni vyema ukaniambia ni kitu gani kinachokufanya ulie ili mimi nijue namna gani nitakusaidia. Kakaangu, ungejua ninayopitia ni makubwa mno. Yaani nashindwa kuyavumilia. Natamani hata nijiue kwa sababu sina thamani tena ya kuishi katika haya maisha. Unataka kujiua? Jiue? Hi? Upasi kujiuliza mara mbili ukitaka kuchukua maamuzi. Nikupatie sumu au nikupatie kisu? Amna, huko kote utachelewa. Umeona maji yale? Maji ni mengi mno. Yaani yale yanaweza kuchukua uhai wako mara moja. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye maji, ukatumbukia na mwisho wa siku, ukafa. Inaonekana bado unawaza, ni namna gani utafariki. Ngoja ni kuache. Haya, tuachane na hayo. Mimi nilikuwa naupigia simu ili tu twende tukamalizie huo usafi, maana Kai anarudi sasa hivi kazini. Okay, haina shida, twende. Twende. Wasikuru. He, mama, mnakwenda wapi? Twende kufanya usafi. Hey, lakini naona venye mnakimbia kimbia haya mambo ya harusi. Lakini mimi kunishirikisha, amnishirikishi. Ina maana mimi sasa, mimi nimekuwa yani sihusiki. Eh? Alafu mwenyewe mnaniacha hapa mimi. Nimekuwa nini? Nimekuwa zindiko. Eh? Au msukule? Eh? Au kizingiti chenye akitoki. Sasa leo uko kwenye mnakwenda huko. Tukumbuka Tresa. Tunakwenda wote. Haya bibi, twende. Eh, tukupe. Mama. Mr. Ngosha, awali ya yote naomba nikupongeze sana. Maana nilikwambia nataka nyumba ya high standard, ukatekeleza ombi langu vile vile ninavyotaka. Hii nyumba sasa ndio yenyewe nilikuwa naitaka. Itakizi mahitaji yangu pamoja na mke wangu mtarajiwa. Kwa hiyo big up bro, safi sana. Unajua kuhusu hilo haina haja hata ya kunishukuru kwa sababu ile ni kazi yangu. Umenielewa ndugu yangu? Wewe ni bosi wangu. Kwanza nilivyokupeleka kajumba kale kakule,
kakaonekana kwamba ni kabovu. Haya, iliniuma sana kwa sababu nikaona ninaharibu kazi yangu. Umeona? Na hii kazi mbaya kunaniona napendeza hivi ndugu yangu, ni kazi hiyo. Sasa kwa hiyo kuhusu hilo usinishukuru sana. Mimi ndo kazi yangu hiyo na nimekutafutia kanyumba haka ili ukae vizuri na kashemeji kale ukigenda kukaleta humu. Mm-hmm. Na jiko liko hapo. Eh? Unakaanga kaanga si unajua? Yaani ni nyumba gotere gekere. Yaani dia kuikasha bantu gotebebe. Sio unanipata vizuri hapo? Nimekupata vizuri Mr. Ngosha. Yaani nasema hili jumba ina maana wanatakiwa wakae mabosi kama wewe. Ah. Eh, nyinyi mnasemaka huko mjini amazing. Eh, ndo kama hili sasa. Ah, kwa hili Mr. Ngosha, mimi sikupingi na hujaniangusha. Na sijitii kukupa itenda. Kwa hiyo mimi naona bro nisikuache hivi hivi. Nikupe hata ka bonus. Maana hujafanya kazi ndogo, umefanya kazi kubwa sana. House Gear Mindo, House Gear. House Gear Mindo, House Gear. Kamata Ngosha. Hii! Mahela yote haya. Watanikoma huko mbele nikifika. Kwanza ndugu yangu hapa saa hizi najua nina mizinga yangu ya konyagi kama mitatu hapa. Watakujua ni nani? Watanijua. Na hii ni anauli. Kamata. Mahela tena mwaniongeza. Yaani leo hapa mwendo wa mahela. Ngoja niweke hili. Hii niweke hapa. Umu amna. Ngoja niweke umu. Maana haya makoti naweza nikaribua. Nikaisahau hela yangu. Zoo. Wewe binti, kwa nini unataka kuchukua maamuzi magumu kiasi hicho? Kwa nini unataka kuwa katili wa nafsi yako? Kumbuka hayo leo hii unayapitia. Kuna watu wanapitia zaidi ya hayo. Lakini hawasubutu hata mara moja kuchukua hayo maamuzi ya kutaka kujiua wao wenyewe. Ina maana umesikiliza maneno yangu nilokuambia pale kwamba jiue? Kujiua sio solution na kumaliza matatizo yako hata mara moja. Inapaswa uweke wazi nini kinakusumbua ili tukushauri. Haya sasa, umeshalia vya kutosha. Haya niambie, tatizo umelimaliza? Bado liko pale pale. Na siku zote ukikosa mbinu utafuta namna. Kwa hiyo inawezekana ushatafuta mbinu ya kutatua matatizo yako lakini umeshindwa. Basi tumia namna nyingine na kusii sana. Acha kufanya hicho unachotaka kufanya. Akashemea jikumbe kalikuwa atakuja hapa. Bibi shikamo. Hapa. Waendeleaje bibi yangu? Hey. Hey. Kiara kwa maka. Nikubomba. Bisulizi. Shemeji habari yako? Safi shemeji, kwema? Kwema. Karibu sana. Kaishikamo. Maraba za ujambo. Mambo shemeji shikamo. Maraba shemeji ujambo. Yaani aka shemeji aka. Leo umechagua kasturi. Yaani unanifurahisha. Kama nifurahisha niki kaona hivi. Kwa hiyo sasa naona umepata wageni kidogo. Basi mimi nikaendelea majukumu mengine, kuna makazi kwesi. Unajua mimi makazi yangu haya. Nakuelewa. Nakuwa na kila mtu anakasimu kanaita naenda kushughulikia. Sababu na msukumo atawasiliana. Haina shida ndugu yangu, baadaye tutawasiliana kwenye masimu. Jamani nilikuepo. Bye. Haya. Kaeni jamani. Karibu tena familia yangu mara nyingine. Asante.
Kai. Kwanza kabisa naomba nitangulize samani. Kwa sababu jana tulishindwa kumalizia usafi babangu. Na tukakufanya ulale hivyo hivyo. Naomba unisamehe. Zuu. Bila samani mpenzi wangu. Hizo lawama zote zielekee kwangu. Maana mimi ndio nimefanya uzembe. Maana ukizingatia nyumba ni bado mpya. Ila nimeondoka asubuhi na wala sijakuachia ufunguo. Kwa hiyo mimi ndio nimekosea. Wala sio wewe. Sawa Zuu. Sawa, usijali. Kwa hiyo sisi hapa kichotuleta, tuje tumalizie usafi hapa, tuache nyumba ikiwa safi kabisa. Haya kipenzi changu, mrembo wangu, kunywa juisi. Hamna Damasozi, asante. Yaani sijisikii hata kunywa. Weekend, usinitanie. Nimechukua majukumu makubwa sana kwa mume wako. Unanisikia? Naomba kunywa juisi. Unajua ni mgonjwa wewe. Hebu kunywa juisi kidogo imarike. Ah, kunywa basi. Yes. Acha kudeka na wewe. Ila mkiachana na yote hayo, mmekuja wakati sahihi sana. Bibi. Kuna jambo nilikuwa nataka nikuombe kama utojali lakini. Yo bai tu sema. Kuelekea kwenye safari yetu ya kufunga pingu za maisha baina yangu mimi na Zuu, nilikuwa naomba japo wiki mbili niishi na Zuu hapa nyumbani. Unasema? Bibi, nilikuwa namaanisha kuelekea kwenye ndoa yangu mimi na Zuu. Nilikuwa naomba ridhaa yako Zuu aje kuishi hapa kwangu hata wiki moja, maana nyumba bado ni mpya. Na humo ndani najisi mpweke sana. Wewe. Unataka kurudisha ya nyuma? Eh? Yenye makosa ya nyuma unataka tena kuyarudisha. Haiwezekani. Zuu hawezi kuja kukaa hapa na wewe. Mpaka yenyewe umefunga ndoa kabisa ya kabisa ile yenyewe ya sheria. Anakuja tunapiga na kigeregere ndo anaingia huko. Unataka tena yake yenyewe jaja kaya. Labda unataka ile misimu tena. Iamke tena. Abasi ukawante ka tena matata. Haiwezekani. Wati bendu, umepata nini hapa kwangu? Naomba uondoke. Usitibue, yani naomba uondoke la sivyo nitakuchapa. Oh, wewe. Wewe nakupiga palu mwalo sasa hivi. Mduanzi nini? Wewe unanifokea mimi wewe? Unanifokea? Oh, nisikilize. Mimi nimeingia nyumbani kwako na ninaweza kufanya jambo lolote nyumbani kwako. Boya. Sasa nisikilize. Oh, muone naweza nikaeka hapa nikaondoka naye afu nikao ndani kwa hapa hapa boya. Au wewe unasemaje? Damasozi achana naye bwana. Wewe kishanta nini? Oh, wewe shida. Oh, ule mjengo umefanya nini? Eh? Yaani mimi naenda uswahilini kwako na mkuta kolokoloni getini. Nakuuliza, nyumba imezozwaje ile? Au ndo mumeo ndo kazuia aende kaamsho sasa tusiingie afu ajui kama una ndugu. Kibendu, wewe usijali tutazungumza.
Sasa kwa sababu ni nyumba ni mpya, afu hamna wa kumwandalia labda sehemu ya kulala, hata kwa siku mbili tatu tu mruhusu. Wewe unajua mila za kwetu? Wewe ujui mila za kwetu. Na misimu yenyewe hiyo sheria yake ukiharibu, umeharibu na maisha yako yenyewe hiyo. Nataka mchukue tena misimu yenyewe tumeomba imelala, eh? Haiwezekani kani Rosa. Bibi, nadhani mimi nimekuelewa. Hata dada hapa amekuelewa pia. Kai, acha tumalizie usafi, afu sisi tuondoke. Tena ngoja niongeze. Yenyewe nasema mizimu ni mikali. Tena kama mila ya kwetu kule. Wewe, utakiwa hata yule mkwe wako wa kiume ile kumuona hivi kwa macho. Hata akifa lile kaburi, uwezi kupita kwenye kaburi la mkwe wako kaliangalia mwiko. Mimi nasetu kali ngumu. Mpilike. Wewe shida una akili kweli wewe? Eh? Una akili timamu? Yaani mumeo kakubali kila kitu kukuachia nyumba uendeshe maisha yako. Yaani umeenda kuwasikiliza maboya au sio? Umeenda kuuza ile nyumba. Sasa hizo akili matope kicha yetu. Kwani Kibendu, wewe kinachokuuma ni nini jamani? Kwani nyumba si yangu mimi mwenyewe? Eh? Ni maamuzi ya kwangu mimi. Maamuzi yako sio? Kwa hiyo wewe umasikiliza hao ni maamuzi yako. Nisikilize, hizo sio akili kicha yetu. Yaani dakika ya mwisho wewe ulikuwa unatakiwa ile nyumba uiache ikuendeshe maisha yako. Wewe umeenda kuiuza. Asa wewe angalia, umevaa figisu zote umeachika. Unaishi vipi? Eh? Hivyo wewe unanichekesha. Kwa nini babangu mzazi au mamangu mzazi? Kama una shida si useme nikusaidie wewe vipi? Nimeachika inakuhusu. Wewe unataka kunioa wewe? Unasemaje wewe? Wewe unanijua vizuri mimi. Umenisahau au sio? Eh? Wewe mimi akili mbili kichangu na kupiga panga sasa hivi. Unaongea udanziana. Eh? Nimefanyaje hapa? Mimi nimefanyaje? Unaongea udwanzi gani? Wewe ushansahau au sio? Ushansahau? Oa. Oa, mimi mwanangu sio kuniambia maneno kama hayo. Mduanzi wewe. Wewe boya nini? Yaani unafanya ujinga na kuelekeza afu unaongea vipi? Oa wewe. Unaongea 4 chok 6. Si ndio? Unajikisha jamani, jeni. Karibuni ndugu zangu. Feel free. Welcome. Pumzikeni hapa. Tati baba. Hivi tu. Nisikieni mpo nyumbani. Leo imekuwa siku ya baraka sana kwenye nyumba yangu mpya. Kwa hiyo baba, Kilamba pamoja na shemeji, jisikieni uhuru, jisikieni mpo nyumbani, karibuni sana. Hakika leo nimefarijika sana kwa uwepo wenu rasmi hapa nyumbani. Mwanangu. Kilamba. Mimi labda tu nisiwe mchoyo wa fadhila. Hili niloliona ni bora nilitoe. Kipindi huyu bwana anamkabidhi nyumba yule mwanamke. Nani sijui anaitwa Candy. Candy. Yaani leo ilikuwa na nyuma, ilikuwa najiuliza huyu mwanangu amerogwa na nini? Mpaka anaenda kuacha nyumba nzuri kiasi hicho kwenda kumpa mwanamke. Yaani nilitamani sijui nifanye nini. Lakini Mungu ni mwema. Kumbe alikupa maono. Umekuja kutoa kidogo, umepata zaidi ya kile. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa hatua uliopiga. Sasa nisikilize. Hela za kwako au sio bwana?
umeshauriwa mwenyewe na maboya wenzio, hizo ni akili zako. Au sio? Sema umeona wewe unajiona upo sawa, ila wewe haupo sawa. Umeuza nyumba yako, umefanya figisu, umeachika na mume wako. Hiyo ni lazi ya mama. Na kabla mambo yako hayajaribika zaidi, unatakiwa uende kwa bibi mkubwa au sio ukamwombe msamaha. Wewe Kibendo unaongea nini? Ndio hicho ninachokwambia. Nenda kamwombe mama yako msamaha. Lakini mama wewe msalimtimua pale nyumbani kwake. Mimi naendaje na yeye naanzaje kwenda kumwomba msamaha, eh? Naanza vipi? Mungu mkubwa nasema. Hongera sana una. Asante sana babangu. Mbaswa. Mbaswa. Kai. Mm-hmm. Mimi niseme tu. Hili ni hekalu. Yani hili ni hekalu kweli kweli. Na nikwambie tu. Chini yazi. Majibu ndipo yanapopatikana. Unajua kama anavyosema baba, yule kenge ulivompa ile nyumba tuliumia, lakini sasa hivi tunaona kama umpa kibanda vile. Na mdasi mrefu kitamwangukia. Sababu kuna sehemu alivyoingia pale ndani kwako kuna ukuta mmoja umekaa hivi unauliza ni uwe ni si uwe. Mdasi mrefu anaondoka. Mwangu. Pambani kwete ya hivi. Shemeji. Kisema tu kweli. Hii nyumba ni nzuri. Yani ina ile. Inenge mara hizi. Mara nne. Sasa lakini shemeji. Huu hapa mtu. Si huu ndo na rangi nzuri wapa. Si utaniachia niende nao kwa ajili ya kichanga. Sasa hiyo tunakaribia na sisi inshallah. Afu kitu kingine shemeji. Mi shemeji hujawahi kunipinga. Kweli uongo? Mimi na wewe ni ndugu wa kufa na kuzikana. Lakini tangia nimeingia hapa sijaona kafriji. Nini? Kafriji. Frijani. Mwingine wewe unaongea shimi. Frijani. Eti baba umeona? Kahikana nili. Acha mambo ya friji bwana. Nakumbuka siku tumeenda kwake alitupa juisi. Kakimia, ushaanza mambo ya friji. Unasikia baba? Yaani ili kochi unakaa. Yaani unakaa kistaarabu. Sio ya kule kwangu. Unaweza kukaa hivi mara Msomali. Mbona umekaa kusindano? Mbao na kubana lakini hapa sana. Mama. Yai. Wekai. Sasa? Hii nyumba jamani uje kubwa. Sasa hii ni bilika. Au mnaweka nini kai ambacho kinaweza kikatoka? Itakuwa kahawa. Kahawa? Nisikilize. Maybe mkubwa nimeshaongea naye. Sawa? Muongea fresh na bibi mkubwa kanyoosha hivi. Shida. Wewe una mambo kibao unayafanya afu haendi hivi. Anyoki. Wewe unajua kwa sababu gani? Sasa nisikilize shida. Wewe unajiona upo sawa sana. Ila mimi nakuona wewe upo sawa. Mambo yako kibao hapa yanapita na dakika mwisho yanatokea afu hayana mwendelezo. Mimi namheshimu sana mama. Licha mambo yote anayofanya, lakini mimi namheshimu mama. Nisikilize. Fanya leo kabla bibi mkubwa wako hajafa. Yaani wewe unaleta kiburi kwa sababu leo bibi mkubwa wako yupo hai. Bi mkubwa wako anaweza akafariki muda wote na saa wote na ukakosa nafasi ya kwenda kumomba msamaha. Kuna wenzetu huko mabibi mkubwa zao wamefariki, au sio bwana? Na bado ni moyoni mwao bado anampenda sana bibi. Sasa wewe unashindwa kumkubali bibi mkubwa wako, kumpenda bibi mkubwa wako kisa tu makosa ambayo yanaweza kusameheka. Nisikilize shida. Hiyo ni radhi ya mama.
sikovu pongechera omivu na kosara jaribu kufosi fura inanumiza kidomo machoni mwa dosilinzi tolo na yo kutendo na tendwa kuacha na shingwa ndo inanumiza roho. Inanumiza roho. Inanumiza moyo. Inanumiza hatimaye.